Anyway, najua unijui, naitwa Kadogo. Niko hapa on behalf of OPOM. Huyo ndo nani? Association of Professional House Managers. Sema OPOM. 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 Very good. Ndio ukue approved as a member wa OPOM. Mambo ni matatu. Ya kwanza, lazima uparticipate katika sessions zetu za vitamin D. Ati? Vitamin D ndo kumaanisha nini? Vitamin D ni ile session yenye sisi tunatokanga nje tunaenda kuota jua. Kwa kuna watoto wadogo wa kuenda kupelekwa kuota hiyo vitamin D. A little bit dull for my liking. West unajua tu suburbs za wapendizi ma shouting colors. Si kwa sababu maisha yao imejaa tu drama. Tukianza na Bestie. Lakini sasa itabidi mmetoa hii picha kwa ukuta na mapepo zake zote. Ai, na venye inakaa poa. Na amekuuliza maoni yako? Umenizia sana kwa hii nyumba wewe. Chukua hii. Kuanzia leo utakuna vaa hii uniform. And it's not negotiable. Na wewe bestie, abu ishia. Ishia tu sayi because I have to start thinking utambia nini maleka kikujone hii mess. Bestie, kwani umejam? I was only doing what's best for you. Unaona ile chachi ko pale nini tao nilikuwa nimepitia wanipatie holy water nikuje ninyunyizie lakini they looked at me like I'm from Mars or something like that ningedumi nikaingia super nikabuy paint